mshindi wa dhahabu katika mbio za wanawake za mita 1500 Faith Kipyegon na mwenzake Helen Obiri ambaye alishinda nishani ya fedha walirejea nchini leo mchana kutoka mashindano ya Olimpiki yaliyokamilika hapo jana jijini Tokyo nchini Japan. Faith Kipyegon amesema kuwa atapumzika kwa muda kabla ya kurejea mazoezini kujiandaa kwa msimu wa mwaka ujao, huku akisema kuwa analenga kushiriki katika mashindano ya dunia ya riadha yatakayoandaliwa mjini Oregon nchini Marekani mwaka ujao. Mwenzake Hellen Obiri ambaye alishiriki mashindano ya mbio za mita 5,010 jijini Tokyo anasema azma yake ya msimu ujao huenda ikamuelekeza kushiriki katika mbio za masafa marefu. Aidha, Obiri hajasema ni lini anapania kujitosa katika ulingo wa mbio hizo. Kwa saa hii bado nita focus 1500, nione nita perform aje this year, na going forward to next year maybe naita mix up and down 15 na 5000. Kama athlete unafaa unachipia morale, I'm going to train for it. So stand up kwanza na marathon direct, I'm going to start with 10k and 21k, so maybe in the next 1 year, 1.5 years, I'm going to move to full marathon.